safari itakuwa gari ambalo limebeba mwili wa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki, gari la General Officers. Familia iweze kufuata. Natambisha mwenzangu Bwana Mike Gitone aweze kuendelea na itifaki. Namba si mtazamaji wa TNG Media Kenya, ndo hali ilivyokuwa katika uga wa Nyayo. Na utafahamu kwamba basi mazishi yake rais wa awamu ya tatu Emilio Stanley Mwai Kibaki yamekuwa chini ya ulinzi mkali majeshi ya kiserikali yote. Na lakini jambo ambalo limefurahisha wengi ni kumuona naibu rais wakishikana mikono pale wakisalimiana pamoja na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Jambo ambalo limeleta hisia mseto. Unafahamu kwamba kawaida hapa kwa ground wanavyosema lugha ya mtani ni kwamba watu wanadhani wale ni mahasimu, lakini wamedhibitisha kwamba siasa haiwekwi kwa roho. Kwa hivyo basi ni shughuli ambayo imekuwa siku ya leo, na hapo kesho tutakuwa napewa mazishi na heshima za mwisho pale nyumbani kwa Udhaya. Na hapa TNG Media tutakuwa naendelea kukupa makala hayo. Tafadhali subscribe.